wakana Allahu ghafura rahima, mliofanya madhambi mengi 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 ya jahata ya tubia ya yaranzi gamprezize nionize diferansi ya ula mfanuna tuhandani ya ukana yemru ya fanya madhambi mengi mengi taishi ya mahana kwa miraru shaya yaranzi ya dunia kana wia rejei ya hafa insha Allahu ta'ala ngulu mbevoni direct inamna mtume sallallahu alayhi wa sallam ya hafa fundi sujaika kutunga mbanongo ya Aku lupa lihat apa sahur doa yang kita sahur dengan doa doa. Alhamdulillahirobbilalamin. Wa malik yaumiddin. Wassalamu alaikum ala ashrafil mursalin Muhammad. Al-qaim bashir wa la tunfir. Ayuha al-mu'minuna ittaqullah. Nizungu wa likubuta fungulu, mili namna rani sayidi fungulu yonzi. Nga bina proposisyon hako kutayu, ya ufaiti yae mabila mene na kutayna baadi kawu wajiposisyone, reka wajiposisyone hezi na sisa hao, reka wajiposisyone wano mchi, katitoko uwenji kwa japosisyone wano mchi, shawo hulu waluna zelungu wa zile sawa. Kwa mibari ni liyo kumbu. Nuhangu wa kukufu nizungu ya kwa sulisha vano. Kwa mfanyo ze proposisyon vano yote kutubabili hangu, Biti mera, biti liwali, wala tutahau mera, wala uliwali. Jyo tile madhumuni hama. Ngeka mina nukoto hama, mimi ti juandang dume leo niya. Ta juandang dume mna mji, au dume mna dhaba. Chambi zungwari ni kabwezi, na sina, na ujizi, wa ushindari assisted liwali. Nye zungwari ni kasina, na ujizi, na ainu, ya ushindari assisted mera. Aboni kari propose yao zinubo zinu Ekanda hao, ekanda watu huja Nisha Allah kutawala waji wa situali Gamaliso msiri wa juma Uwaze wa hamu ikawundu wa jero msiri Kawundu waze wa hamu Mimbaini himga bundu nana sabada minao Yabon suwa rungwa nae Shaka na mbukana Wawaze mamu msifina Hina mna nini wajua hao Wawzi wazee madhalimu Hina mna nini wajua hao Wazeenu wakuwa hao Hina mna nini wajua hao Wawzi wa madhalimu Wawzi wa waribla Wawzi wa ulele mna mapesa wa msiri wa dunia Abwangu wangu mwarongozo le Wawzi wanita proposition Na msaema shababi wakenda nina liye haruma ya jesu ya hendo kwa msiri Ilili wazili haruma transparansi Wajoba kwa baba hama Yole proposition ya hana nifanya hao Komisyon ya msiri Danjoo shidoni Akaweza uweze proje zilo ambani. Kazi ndao, muna wakushawje jizuru, kazi ndao, kwa kondwa wafanyo wazi, chaka zituhende hila mna iladimu zende, sina maimendoevo, sina uwezo, na sina maali. Shema na zituhende roka, na mna grupu skuili, kwa mna grupu skuili wo, katuse mbatize na nono tipia, hau manu katuse mbatize dao nao, na rilawe haruma le konfliktuel pour aller vers le consensus. Narlawe haruma ze kompli, yo leze termu za developpement za kweli, On ne peut pas problème, il y a la mer, il y a un problème, il y a un consensus. Nous avons une commission pour le marché. Nous avons une commission pour le marché. De la même manière, avant d'avoir monté ma commission, j'ai commissionné qui est par la commission, et au par le conseil d'administration, nous avons une commission pour le marché. Nous avons un conseil d'administration. Ya ujere shindo, rangu da baha, wake shindo yungi ilazimu shikane neama, ilazimu shikane baraka, ilazimu shitowe tax. Ya unga nukonseye omera, zenzia za ushinda, zira ya fanyere senti, mjini. Shana konstituye ze komisyon, kana uke ujere mji haeche, tira ikana ushinda, abuto juni sanjizi. Kana ushinda ya esho mji, neno wanzani wa heba, sepa normal. Tile namna yu, nujere avek le kompetans, chamuka jere neno wanzani wa hati. Ya proposo ya bidi, na kurde ya kapitali, rejine shime. Kiti ya ukawa tulua komisyon intermediere, shiaze komisyon yuzo tulua mwa dobi na dobi, msede mrenge, ya profesori mwumchi ya, vanyu tulanda za titra, anamrenge mbulo guru mchini, tisharti mbulo hasumoshi zungu, tisharti mbulo hasumoshi anawu, mbulo na kiti ya rina imani, do watuto wengu wafanyo za tisa hao, wanjilea wanalini wakati mbao kuna tisheka ruwa. Nuwanzisha wibarua. Leo na mdo ulamu mbao zinu kusainga zendao. Shaka shimbabu ya kaka tuta unena. Kudu ya unemu tuta unena. Kasi wanchi unungiri tuta unena.
Le conseiller est maire à Tena. Mais le groupe est conseiller. C'est pas normal. Il a des gens qui ont fait des choses. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.